mwenyekiti wamekuwa kama kawaida wanapatikana mitaani, hivyo basi watu wamekuwa na wasiwasi, manake hatari ziko mara mbili kwa wao wenyewe na pia kwa mashamba yao. Tueleze mengi ni Kigitonga. Na ni kweli Rashid Nyati wamekuwa kero katika eneo hili la Kikoneni, tukijua kwamba mwaka jana ambao ni mwaka 2020 mwezi wa 7, serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na kampuni ya uchimbaji ya madini ya Best Titanium pamoja na idara ya wanyamapori waliendesha zoezi la kuhamisha nyati katika eneo hili, ambapo waliweza kuhamisha nyati 9 wakawapeleka katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo katika kaunti ya Taita Taveta, lakini kuna wale watoro ambao waliweza kubaki na ndio maana waliweza kujeruhi mmoja, kijana mmoja ambaye tuko katika boma la mzee Masinde, aliweza kuvunjwa mguu wake alipokuwa malishoni akilisha ng'ombe za babake mzazi. Na anasema kwamba eneo hili wenyeji anasema kwamba nyeti wamekuwa kawaida kwa sababu wenyeji wamekuwa wakihangaishwa kila kukicha, na hata shughuli za ukulima zimeweza kutatizika pakubwa kwa sababu mara nyingi kama wamelima na mahindi yashakuwa, basi nyati ufanya vitoweo au mazao shambani. Acha nizungumze na baadhi tu ya wakazi kwa kifupi. Pengine kijana, sijui kama unaweza simama. Anjo, utueleze kulitokea nini, na pole sana. Bro, asante. Kulitokea ambapo nyati waliweza kuniumiza mguu wangu wa mguu wa kulia. Wakati nilipokuwa natoka malishoni, nikaona wanyama wanakimbia. Ile kuangalia wanyama kwa nini wanakimbia, nyati akawa wa kwanza kuniona. Hila Mungu akanijalia kunipa maarufu na kukimbia ili niwanie kupanda juu ya mti ili niokoe maisha yangu. Kwa hivyo na hapa nyani ni sorry, nyati ni wengi. Nyati ni mmoja ambapo huwa natoka maeneo ya msituni. Na kuja kuburuga mahindi kwa mashamba ya watu na kufuruga mimea ya wanyama, mimea ya mashamba yote. Asante, pole sana na pata nafuu. Pengine mzee, hali nyati mnasema kwamba ni mmoja. Yaani nyati mmoja ndo anawatatiza hivi hapa kijijini. Sawa, kwa majina naitwa Ruben Masinde Kongani. Ni mkulima mkaaji wa Kikoneni. Saa hizi ni takriban miaka 3 nyati akitusumbua kiasi kwamba tumefika kiwango kuwa nyati hatuwezi lima kichakula chochote. Ukipanda mwembe anafunja, ukipanda mchungwa anafunja, haya mahindi ndio chakula, ukipanda mchicha labda mboga, sasa ndio kitoweo chake kabisa hapo shambani ya Ami. Imefika kiasi kwamba mpaka mtu tutegemee mifukoni, na hali ya uchumi nayo yenyewe imesambaratika kiasi kwamba hizo pesa kupatikana pia ni matatizo. Sasa inakuwa balaa. Pengine mshaongea na KWS waje wachukue huyu nyati. KWS wamekuja hapa mara nyingi. Na kuna wakati walipoambiwa kuwa kuna nyati mwenye amekuwa mtukutu kwa shamba, wakatuambia kuwa wanamfuata na ndege kuja kumbeba. Lakini baadaye hawakufaulu kuja. Ila tu walikuwa watoro wakaniambia kwamba tutakuja, na baadaye wakaniambia wakubwa wakipiga simu kutoka Nairobi kubali kuwa huyu nyati amebebwa. Lakini sasa hawai kufanyika hivyo. Sasa wakati mwingi tukiwapigia simu wakija, wakifika wanasema huyo nyati tunataka tu mshike tu asimame pale pamoja, tukija mtuambie ndio huyu. Ndio wanataka. Ambayo kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Asante. Haya mama, kwa kifupi, tatizo ni lipi? Kwa majina mimi naitwa Timi Abdalla Sarai. Nyati ndio, kuna nyati mmoja ambaye watusumbua. Tulilima mahindi hapo karibu kando ya nyumba yangu kabisa, kuna shamba langu la mahindi. Lakini nyati kila usiku alikuwa akijapo yavunja mahindi, asubuhi kiamka mahindi yanishwa na ng'ombe na nyati kweli. Hata saa hii pia sina chakula chochote. Mahindi yalikwisha kabisa. Kila siku yuaja ingia kwenye shamba. Siku nyingine nikamvizia kama saa 10 za usiku. Nikaja nikatoka na tochi nikasoma kwangu mlango wa nyuma. Nikamwilita tochi, nikaona ile macho ya ng'ara kama taa vile. Alafu ndipo huyo nyati mwenye alitoroka mbio akakimbia. Kwanza siku hiyo hakurudi tena. Kwa hivyo mtaka serikali ifanyaje? Kwa hivyo nataka serikali tusaidie huyo nyati aje aondolewe hapa, watusumbua sana. Asante. Asante sana mama. Umesikia Rashid wenyewe anasema nyati aje achukuliwe kwa sababu tangu lile zoezi ambapo serikali ijaribu kuja kuondoa mwaka jana waliondoa nyati 9, lakini kuna wale watoro ambao mmoja wao yuko katika eneo hili la Mwaruswa na eneo la Wasaa, basi amekuwa akihangaisha wenyeji, na kwa sababu kama ingekuwa wameondolewa na wakapelekwa katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo, basi inaonekana wenyeji wangeendeleza shughuli zao za ukulima. Mashamba yana rutuba, lakini wanasema hawezi lima kwa sababu ni kama itakuwa wanawalimia nyati badala yao kujilimia wenyewe na kupata chakula cha kila siku. Rashid.